Baby, what's the dream girl? So the dream girl was Mbani. Yeah, your dream girl Mbani, isn't it? Like in my profile, ulisema when you dark, no, unataka light skin. What a face. Nimeka chini, nikona, we are made of black, yani. Hey. Tena. Nimeka sirika, kwa nini hajanichagua by the way? Kwa nini amechose? Kwa na dress na napenda skirt. Kwa nini umechose how by me? Umeka umeka dress na napenda skirt. Asane. Kwa mwaniende home na yeye. Aya, vile umutamua. Guys, let the mic. Yeah. Ona, we. Unajua reason ni nini? Nisema we are made of black. Nukiangale udem na udem. She's darker than her. That's why nikaona hiyo complexion.